Ni tukio liliotokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi ile Fakhr Malik anasema, tulikaa siku moja na Mtume msikitini kama mimi na nyinyi tulivyokaa. Mtume akawa anawatolea mawaidha maswahaba, anawafundisha maswahaba. Ghafla akasimamisha akasema, yatali'u al-ana fikum rajulun min ahli al-jannah. Nani anataka kumjua mtu wa peponi? Kila mtu anataka kujua mtu wa peponi. Akasema, mnaona mlango huu? Hivi sasa ataingia katika mlango huu mmoja katika watu watukufu, watu wa peponi. Hapo tena maswahaba hawako tayari kumsikiliza anachokisema mtume. Wanataka kuona atakuwa nani. Ndugu Islam, Anas bin Malik anasema, fatala'a rajulun min al-ansar تنطف لحيته من وضوئه قد تعلق عليه في يده الشمال. امين يا صحابه مmoja mmoja kama sahaba wa Madina, sahaba mpole, hana umaarufu, mnyonge, hana jina kama masahaba wengine. Maji ya udhu yanachuruzika katika uso wake mpaka katika ndevu zake. Kashika ndara zake kwa mkono wa kushoto, taratibu ameingia mnyonge, hapendi kimbele mbele. Kakamusho katoa salamu, anasikiliza darasa ya mtume. Mtume akaendelea kana al-ghad. Siku ya pili mtume kakaa na masahaba, anazungumza tena maneno haya mtume, yatali alaykum al-ana rajulun min ahli al-janna. Hivi sasa jamani, anatokea hapa mbele yenu mtu, lakini mtu huyo ni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Yani huyu anasubiri yeye kufa tu aingie peponi moja kwa moja. Masahaba ridwanullahi alayhim wanatazamana, nani atatetokea? Nani mwenye khairi? Nani mwenye bahati? Fatala'a dhalika rajul, akatokea yule mtu wa jana, min al-ansar, miongoni mwa ansar. Anasema Anas ibn Malik, fi hayatihi, katika hali ile ile aloingia nayo ndani ya mwanzo, yani tantif lihiyatuhu min udhuhi, ndevu zake zinachuruzika maji kutokana na athari ya udhu. Mikono yake, mkono wa kushoto amebeba viatu vyake, anaingia msikitini, anawasalimia Waislamu, anamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu mtume amekaa na masahaba, anarudia maneno yale yale, yatali alaykum al-ana rajul min ahli janna. Hivi sasa anatokea mtu jamani, mtu ambaye ni miongoni mwa watu wa peponi. Anatokea yule yule mtu kwa sura ile ile ya mwanzo, na wote wale wanamfahamu, huyu ni fulani, mtoto wa fulani, anakaa nyumba fulani, na wanaswali naye msikitini, wanakaa naye msikitini, yote wanafanya. Wanashangaa ana amali gani za ziada kufikia hatua mtume sallallahu alaihi wasallam anatamka maneno haya. Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahaba mkubwa wa mtume, kutaka kumchunguza yule, jambo gani lililompelekea mtume kumtangazia pepo zaidi ya mara tatu. Akamfuata akamwambia, ndugu yangu samahani, baba yangu amenifukuza nyumbani, nimepishana naye lugha, na ameniambia wallahi nimeapa sitaki kukuona katika nyumba yangu siku tatu nzima, na nikienda nitamsababishia kutoa kafara ya kufunga siku tatu. Sitaki kumpa dhambi madama amekasirika, naomba unihifadhi nilale na wewe katika nyumba yako. Hakuna ugomvi baina yake na baina ya baba yake, anataka kujua ana nini zaidi apate kumwiga, sio ampikie majungu na masufuria. Sahaba yule mja Mungu akubali, sema ahlan wa sahlan. Amekaa naye masaa 24 siku ya kwanza, wamekula chakula cha usiku, wakalala usiku wa manane, wakamshana, wanaswali. Yule aliyotangaziwa pepo kachukua udhu, kaswali rakaa mbili na kurudia kulala. Yule ambaye anataka kujua mwenzake ana nini, kachapa sala za usiku mpaka alfajiri. Akasema labda leo kachoka, kesho nitamchunguza usiku anafanya nini huyo. Kesho yake vile vile, sahaba yule ameamka usiku wa manane, kaswali rakaa mbili, kafuta nyiradi kidogo, kalala. Huyu usiku kucha na swali. Siku ya tatu akasema mpaka nikamdharau. Sasa mtume ikamtangazia pepo, ni mtume mchovu bwana, rakaa mbili tu kamdharau. Anasema wallahi mpaka nimefikia hatua ya kumdharau. Siku ya tatu nikaona niondoke tu bwana, lakini akasema ndugu yangu, mimi naondoka na shukuru kwa ukarimu wako. Jambo moja nataka nikwambie, mtume hakuna baina yangu na baina ya baba yangu ugomvi.
nimetumia hikma tuniishi na wewe nikuchunguze, kwa sababu mtume katuchanganya. Katuambia ataingia mtu wa peponi hivi sasa katika mlango huu. Umeingia mara tatu, siku tatu mfululizo. Nitaka kujua unafanya nini. Rakaa za nyeza usiku mbili ndugu yangu. Akasema, angalia ndugu wa Islam, kashatangaziwa mara tatu peponi. Hakunyanyua bega juu kama mtu aliyekufa. Ile bwana anamwambia, wallahi ndugu yangu, kile ulichokiona ndio hicho hicho. Sina kitu cha ziada. Haya ulioniona ninayafanya katika ibada ndio hivyo hivyo. Sina lolote katika ziada ya mambo makubwa isipokuwa yale uliokuwa umeyaona. Abdullah yasema, baada ya kuambiwa hivi nikageuka, dhalika fadhlahu yuti onyesha, nikageuka kuondoka. Nilipoondoka kaniita, fadaani akaniita, akaniambia, ndugu yangu ulichokiona ni hicho hicho, ghaira anni la ajidu fi nafsi, isipokuwa mimi hakuna kitu katika nafsi yangu, lilmuslimin, kwa waislamu wenzangu, hakuna kitu katika nafsi yangu, fundo kwa waislamu wenzangu, hiqdan, kuwa na fundo, wala hasad, wala hasad, mima ataa Allahu ya, kwa kile ambacho Allah amempa mtu, mimi siwezi kuuzu, nikaumia kwa nini? Aliona, waligundua kwamba hana chochote alichokuwa nacho, zaidi ya kuwa yeye ana roho nzuri. Waligundua kwamba ana roho. Anasema mimi silali mpaka sina kinyongo na mtu. Ah, yule swahaba akasema, hili ndilo lililokufikisha hapa ulipofika. Na ndilo hatuliwezi hili. Sio kukata makanzu wala kufunga bilemba. Akasema, hiya allati la yutiquha kathirun minna. Wallahi hii ndio iliyokupelekea wewe kutangaziwa pepo. Wengi wetu tumechemka hapa. Katika yetu imani. Aya ya wewe ni imani. Mimi huwa hatupendani. Mekhalifu Qur'an.